Habari tena ndugu mpenzi wa channel yako pendwa ya Bongo Money. Leo imekuwa ni siku nyingine tena ambapo tutaenda kuangazia jinsi ya kununua na kuuza Bitcoin kwa M-Pesa au kufanya biashara ya cryptocurrency. Kama ndo mara ya kwanza unaingia au unakuona video za channel yetu hii pendwa ya Bongo Money, basi usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo ili kuweza kuungana nami namna ya kuweza kujifunza kununua na kuuza hizo Bitcoin kwa M-Pesa. Kununua Bitcoin hakuhitaji kwamba mtu awe na fedha nyingi sana, isipokuwa awe tayari kwa ajili ya kuwekeza, kwa sababu unaweza kununua Bitcoin kuanzia dola moja, ambapo sasa ukichukua hiyo dola moja inakuwa ni pesa ndogo sana. Kwa hiyo inakuwa inategemea unahitaji kwa kiasi gani ambacho unahitaji kuwekeza, lakini pia unapokuwa unawekeza inatakiwa tayari uamini kwamba utaenda kupata. Isipokuwa kuna makao na matarajio mawili tofauti, sometime unaweza ukajiingizia kipato pia kupitia kuwekeza hizo Bitcoin, hasa kwa njia hiyo ya M-Pesa na njia zingine mbadala ambazo zipo unaweza ukazifanya na ukafanya utengeneze kipato kupitia mfumo wa uwekezaji wa cryptocurrency au Bitcoin moja kwa moja. Lakini sasa unakuta kuna wakati unaweza kuwekeza fedha alafu pia ukapata faida, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukawekeza pia ukapata hasara. Kwa mara ya kwanza, kama unakuwa unajaribu kuingia katika soko la Bitcoin kuwekeza, jitahidi basi usiweke fedha nyingi sana, basi weke fedha kiasi ili angalau hata kama ukipata faida basi utapata faida kiasi, lakini pia ukipata hasara ili iwe unapata hasara kidogo. Na baada ya kulimaster soko vizuri na kulielewa soko vizuri na kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na mbinu mbalimbali ambazo zinahusiana na soko la kuuza pamoja na kununua hizo sarafu za kidigitali, basi utakuwa na confidence au na uhakika wa kutosha kuwekeza vizuri kabisa pesa ya kutosha ambayo utakuwa umelizika, na hiyo pesa utakuwa tayari umesacrifice au umejitoa kwa lolote lile litakalokuwa, kwa sababu hizi fedha zinapanda pia na kushuka. Ikipanda basi inakuwa ni bahati nzuri na unajipatia faida, lakini pia ikishuka unaweza kaingia hasara vile vile. Basi bila kupoteza muda, kama ni mara ya kwanza unajiunga na hii channel na unaangalia video hii, basi usiache kusubscribe pamoja na kucomment pia na kushare ili watu wengine wasikose kuiona video hii au wasikose kupata maarifa haya ambayo tunafundisha kupitia Bongo Money, kuingiza pesa kwa njia za halali kabisa. Nirudi kwenye somo letu moja kwa moja. Na kama ni kwanza umeangalia hii video lakini pia unahitaji kupata maarifa zaidi, kuna video ambayo ilikuwa imepita, hiyo pia itakusaidia, ambalo ni somo pia la cryptocurrency kiujumla, ambapo limeelezewa na limechimbuliwa kiundani kabisa. Bila kupoteza muda tena, niende moja kwa moja jinsi ya kununua na kuuza Bitcoin kwa M-Pesa au kwa njia ya M-Pesa. Kitu cha kwanza unatakiwa utembelee duka la kubadilisha fedha za kidigitali unazotaka kubadili. Jisajili bure na unda account. Kwa unaweza kaunda account yako bure kabisa, na hiyo account pia itakuelekeza namna ya kufanya. Especially utaona kabisa jinsi ambavyo unatakiwa kununua au kuwekeza hizo fedha zako ambazo unataka kununua sarafu za kidigitali, na utanunua kutokana na bei ambayo usika itakuwepo ipo kwa wakati huo, na pia utaangalia ni wakati gani uuze. Lakini nafikiri wakati sahihi wa kuuza ni ule ambapo dola inakuwa imekaa vizuri au pesa inakuwa imekaa vizuri, pale ambapo unaona kabisa nikiuza nitapata faida. Kwa mfano, labda ulinunua Bitcoin yako kwa shilingi labda 7,000 au 8,000, alafu unakuta imepanda labda imefika mpaka 12,000, basi unakuwa ni wakati sahihi wa kuuza, kwa sababu unakuwa unapata faida. Lakini pia angalia barua pepe yako kudhibitisha taarifa za usajili ulizozitoa. Sasa baada ya kuingia kwenye hizo sehemu ambazo utajisajili, basi hakikisha hiyo barua pepe yako ajia kufanya confirmation. Lakini cha tatu, unatakiwa kubadili au chagua mfanyabiashara atakayekidhi matakwa yako. Kwa mfano, baadhi ya wauzaji wana wastani wa chini wa shilingi 1,000 za Kikenya, lakini pia unakuta wanakuwa na wastani wa shilingi 10,000 ya Kitanzania ya kuuza hizo Bitcoin. Lakini wakati mwingine wana wastani wa chini ya shilingi 10,000
au 100,000. Kwa hiyo inakuwa inategemea na mahitaji yako na aina ya muuzaji wa hizo Bitcoin anaziuza kwa bei ya kiasi gani au anahitaji kiasi gani ili kuweza kufanya biashara na mtu husika. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakuwa wanauza kwa rate za juu, lakini wengine wanauza kwa rate za chini kutokana na yeye anaanzia kuuza hizo Bitcoin kuanzia bei gani au msimamo wake. Kwa mtaji wako ule ndio utakaloketi kwamba mtu gani sahihi ambaye ufanye naye biashara kutokana na mtaji ambao unao unataka kuanza kuzinunua hizo sarafu za kidigitali. Pindi unapozinunua hizo, muuzaji, bonyeza buy Bitcoin. Utakuta ukifungua hiyo account utakuta kuna sehemu imeandikwa buy Bitcoin, mbele kuna jina la kununua au tovuti itakuelekeza kwenye ukurasa wenye vigezo na masharti. Soma vigezo na masharti ya mfanyabiashara huyo ambaye unataka kufanya naye biashara. Baada ya kukubaliana na vigezo na masharti ya mfanyabiashara, ingiza kiasi unachotaka kubadili kuwa Bitcoin kwa shilingi ya Tanzania. Utaziona namba za Bitcoin utakazo zipokea, na hizo ndo zitakuwa ndo sarafu ambazo utakuwa umezinunua kwa wakati huo. Kisha fanya malipo kwa kutumia M-Pesa na kisha thibitisha kiasi, mara utapokea Bitcoin zako kutokana na kiasi ambacho utakuwa umekifanya. Hakikisha unafanya biashara na wafanyabiashara wenye asilimia alama 100 ya marejesho au tunaita feedback. Kwa hiyo hakikisha unapofanya hizo biashara, basi hakikisha unafanya na yule mfanyabiashara ambaye tayari kwenye feedback yake ana asilimia 100. Kwa ukifanya hivyo, tayari utakuwa unajihakikishia kabisa kufanya biashara hiyo kwa uhakika. Hiyo ilikuwa ni jinsi ya kuweza kuzinunua hizo coin online au sarafu za kidigitali ambazo tunaziita Bitcoin. Lakini ni jinsi gani unaweza ukazitoa au tunaita withdraw Bitcoin kwa M-Pesa? Inawezekana kutoa Bitcoin kwa kutumia M-Pesa. Hii ndio njia rahisi ya kufanya mtambue muuzaji wa Bitcoin anayeaminika na anayejishughulisha na utoaji wa Bitcoin kwa M-Pesa. Mtumie Bitcoin unayotaka kuitoa, wao watakutumia pesa taslim kwenye M-Pesa inayowiana na Bitcoin uliotuma. Hapo unaweza kutoa pesa, hapo unaweza waweza kutoa pesa hiyo kwa M-Pesa. Kwa unaweza kutoa hiyo pesa kwa M-Pesa. Ni lazima ujifunze mambo muhimu ya sarafu mtandaoni ambayo mara kwa mara utakuwa unayatumia. Kwa hiyo unatakiwa kwanza upate elimu ya kutosha juu ya soko la kidigitali, lakini pia juu ya hizo sarafu, ujue namna ya kupanda na kushuka. Ndio maana kuna video ambayo ilikuwa imetangulia tayari ambayo tumejaribu kutoa maelekezo ya kina sana kuhusu cryptocurrency. Ni video ambayo ina karibia dakika 30. Kama hujaiangalia, basi ni vema ukaiangalia na ukaisikiliza kwa makini. Ni bora hata kurudia mara mbili mbili, lakini ukawa umepata somo linaloeleweka jinsi ya kuifanya hii biashara, na sio kukurupukia tu moja kwa moja. Hujaelewa vizuri, unakimbilia kufungua akaunti na kuanza kufanya kazi. Hiyo itakufanya wewe utaingia hasara kila siku. Hasa ni lazima ujifunze mambo muhimu ya sarafu mtandaoni ambayo mara kwa mara utakuwa unayatumia kama nilivyosema hapo awali. Kitu cha kwanza, lazima ujifunze wallet ya Bitcoin, au tunaita mkoba wa Bitcoin. Mkoba wa Bitcoin au wallet ya Bitcoin ni mfuko wa kidigitali kwa utunzaji wa sarafu mtandao. Inafanya kazi ya kutunza hizo sarafu za mtandaoni. Mfuko huo una chaguo la kutuma, kupokea na kuhuisha, au tunaita backup sarafu zako. Ili kupokea fedha kwenye mfuko wako, unahitaji kumpa mtumiaji anwani ya mfuko wako. Anwani ya mfuko wako ni kama namba ya account ya bank au namba yako ya M-Pesa. Chukua tahadhari kuhusisha usiri wa mfuko wako pamoja na vibonyezo au uma nje ya mtandao kwa usalama. Vibonyezo au uma, yani kwamba unatakiwa uwe unafanya hiyo kitu kwa usalama sana, ambapo unakuwa unatunza hizo wakala nani hiyo wallet yako, ambapo tumesema kabisa kwenye wallet umo ambapo unatunza kwenye huo mfuko unatakiwa kuwa kuna option kama vile za kutuma, lakini pia kuna option ya kupokea, lakini kuna option ya kuuisha au tunaita backup, inatakiwa ziwepo hapo. Kwa hiyo hicho ni moja ya kitu ambacho ni cha lazima kukifahamu wewe ambaye umejiingiza kwenye hilo soko la Bitcoin. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa kukifahamu pia ni soko la Bitcoin au cryptocurrency exchange. Ujue mabadilishano yanafanyikaje. Hii ni soko ambapo watu huuza na kununua Bitcoin mtandaoni. Watu hawahitaji kuonana kwa vile wanaweza
kubadilishana fedha za kidijitali kwa njia ya mtandao kama vile tulivyosema M-Pesa, lakini pia kwa njia ya benki. Sawa, nchini Kenya na Tanzania kuna masoko mengi ya kuuza na kununua fedha ambayo mtu aweza kuyatumia, na pia kuna mawakala wa kutosha sana ambao wanafanya hizo kazi za kubadilishana sarafu za kidijitali kwa njia ya kimtandao, na njia ambazo tumesema tunazitumia, unaweza kutumia benki, lakini njia ambayo ni rahisi inakuwa ni kama njia vile ya M-Pesa, ambayo hiyo ni mobile bank. Sawa, lakini kuna mikoba ambayo iko mbalimbali ambayo inahusiana na mambo ya Bitcoin. Mikoba hiyo au maduka ya kuuza na kununua fedha za kidijitali, kuna masoko maarufu ambayo mtu waweza kununua na kuuza sarafu za kidigiti kwa kutumia M-Pesa. Hayo ni pamoja na kuna yellow card. Sawa, hiyo ni moja kati ya maduka au tunaita sites ambazo unaweza ukanunua pamoja na kuuza hizo Bitcoin au hizo crypto zako, currency au fedha zako za kidigitali. Nimesema kuna yellow card. Yellow card ni moja ya masoko bora kwa watu wasio na uzoefu mkubwa wa masuala ya Bitcoin na sarafu za kidigitali kwa kutumia M-Pesa. Ni moja wa wakala wa Bitcoin Tanzania na nchi nyingine kama Kenya, Rwanda na Uganda. Matumizi ya soko hili ni mepesi kujifunza ili kununua au kuuza na kuhifadhi Bitcoin zako. Moja ya uzuri wa soko la kununua na kuuza Bitcoin ya yellow card ni kuwa kampuni hii ina ofisi zake ziko pale Dar es Salaam, Tanzania, pia na kwa upande wa Kenya ziko Nairobi. Hii ni tofauti na kampuni nyingine zilizoorodheshwa hapa ambazo zinapatikana mtandaoni lakini ofisi zake ziko nje ya nchi ya Tanzania pamoja na Kenya. Unachotakiwa kufanya kabla ya kununua Bitcoin kupitia yellow card Tanzania ni kuunda akaunti yako kupitia tovuti yake au app yake ya Android na iOS. Njia za kulipa na kupokea malipo au kubadilisha Bitcoin ili upate shilingi pamoja na M-Pesa. Lakini njia ya pili ambayo ipo sasa, ukiachia yellow card ambayo tumesema ofisi zake zinapatikana Dar es Salaam lakini pia kwa Kenya zinapatikana Nairobi, inaitwa Paxifu. Paxifu ni duka la maarufu ambalo mtu aweza moja kwa moja kununua fedha za kidigito kwa kutumia M-Pesa nchini Kenya pamoja na Tanzania. Pindi ujisajilipo waweza kununua au kubadilisha Bitcoin kwa kutumia M-Pesa. Lina mchakato rahisi na wa haraka kabisa kujisajili. Ni sehemu nzuri zaidi ya biashara ya fedha za kidigito kwa vile ina sehemu ya huduma ya msaada kwa wateja na pia uwepo wa jumuiya ya watumiaji wa Bitcoin ambao wanapatikana barani Afrika kote. Lakini njia nyingine inaitwa au mkoba mwingine unaitwa Pulsa. Pulsa ni kati ya wakala wa Bitcoin wanaokupa soko la kununua na kuuza Bitcoin. Kwenye soko la Pulsa unaweza kununua na kuuza kwa kutumia njia mbalimbali za mialiko ikiwemo M-Pesa, lakini pia na njia za kibenki na njia zingine ambazo zinapatikana online. Kwa hiyo unaweza kutumia hiyo pia Pulsa. Lakini njia ya nne itakuwa ni local cryptos. Ni duka ambalo hapo chini lilikuwa likiitwa, hapo hawa lilikuwa likiitwa local restaurant. Kwenye eneo hili waweza fanya biashara ya kununua kuuza Bitcoin kwa kutumia M-Pesa. Kwa bahati nzuri kuna huduma ya utawala wa kifedha mtu wa tatu itwayo escrow ambayo inatumika kuhakikisha fedha muuzaji wa Bitcoin utoweki na fedha zako baada ya kulipa. Kwa hii local cryptos ina usalama zaidi kwa sababu ina mtu wa tatu au ina third party ambayo tunaita escrow ambayo inakuwa inashikilia pesa kati ya mtu mmoja na mwingine. Kwa pesa zinakuwa zipo katika usalama kwa sababu ina hiyo option ya escrow. Sawa. Kwa katika njia hizo zote tunakuta tayari unaweza ukazifanya. Lakini njia yetu ya tano, local Bitcoin. Local Bitcoin ni eneo la kushughulika na sarafu za kidigitali za Bitcoin peke yake. Unahitajika kujisajili kwanza, kukamilisha akaunti kwa kupitia kiungo kinachotumwa kwenye barua pepe yako ili kuanza, au tunaita linki ambayo utakayoipata pale. Ukimaliza, ukishaipata hiyo linki, basi utatakiwa kwamba uweze kukliki hiyo linki na uweze kujisajili. Ukimaliza hayo kuweza kujisajili, waweza kuikabili na kutafuta nyasifu za wafanyabiashara ambao utafanya nao kazi au kuwatafuta wafanyabiashara ambao utafanya nao kazi, na itakuwa ni rahisi kabisa wewe kufanya kazi katika local Bitcoin ambayo inapatikana. Kwa hizo njia zote ambazo tumeziangalia tano, ondokeo zijue vizuri kwamba kuna yellow card, lakini kuna Paxful, kuna local Bitcoin, kuna Pulsa, kuna local cryptos,
hizo zote zitakusaidia wewe, ukizisoma vizuri na ukazijua, utajua ni ipi sasa, ni maduka yapi au ni mkoba, ni duka lipi ambalo udilinalo, au ni account ipi ambayo dilinalo, kama ni yellow card au ni pexif au ni local bitcoin au ni pulsa au ni local crypto, utaangalia ipi ambayo udilinayo wewe kufanya nayo biashara. Lakini kitu kikubwa ambacho nakusii ni kwamba usiache kusubscribe, ucomment katika hii channel. Kama ni mgeni na unapenda kuendelea kupata maarifa, basi usiache kusubscribe, ucomment ili uweze kupata video zingine ambazo tunaziweka wewe kwa ajili ya kujiingizia pesa, hasa kwa njia zile za halali. Bongo Money ni channel yako mahususi kabisa ambayo inakufundisha njia ambazo ni za halali au tunaita legit methods za kujiingizia kipato. Hapa hakuna janja janja. Unachotakiwa wewe ni kupata maarifa na kujitengenezea kipato na kuepukana katika lile wimbi ambalo watu hawana ajira. Kwa na vile vile kama unataka kujifunza online business, kuna masterclass ambayo inatoa hizo elimu na unajipatia kwa bei nafuu kabisa, unajifunza na unaanza kupata kazi, na watu wengi wamekuwa ni mashuhuda wanakuwa wanasaidiwa sana na hii channel yetu ya Bongo Money. Uhakika ni 100% na watu wanafanya, wanajifunza na wanafanya kazi, wanajiingizia kipato kwa njia ya halali kabisa. Muda huu sio muda wa kuchukua na kuanza kupoteza muda na kuanza kufanya vitu ambavyo sio vya muhimu. Wakati wenzako wanafanya vitu ambavyo havieleweki, basi wewe chukua time yako na kufanya vile vitu ambavyo vitakuletea tija. Baada ya kupoteza muda mwingi sana kwenye social networks kwa ajili ya entertainment, sharing na kutuma posti ambazo hazina faida, basi wewe chukua huo muda kujifunza hizo kazi. Pengine chukua hata gharama ya muda, lakini pia na pesa mfukoni kidogo, ukajifunza hizo kazi kupitia masterclass na ukaanza na wewe kujitengenezea kipato kama wenzako, kama ikiwa ni nje ya kuinvest. Lakini tumenadili sana pia na kufundisha masomo yale ambayo hayahitaji investment, kama hizi cryptocurrency ambayo unafanya kazi moja kwa moja unapata payment. Yeah, hivyo darasa hilo lipo kwa ukiwa kama mtu au kijana au mzee ambao unapenda kujifunza kufanya hizo kazi, basi unaweza kwa check namba zangu ziko hapo kwenye description, au kaniandikia email au kanitumia WhatsApp au kanipigia moja kwa moja. Utajua namna gani unaweza kusaidiana kuhakikisha kwamba tunaokoa wimbi la ukosefu wa ajira au kutumia muda vizuri ambao tunakuwa tunao au tunaoruzi baada ya kufanya kazi zetu zingine kazini, basi ule muda mwingine wa ziada au muda kama unao wa kutosha pia inakuwa ni vizuri, kwa sababu nayo ni njia mojawapo ambayo inakutengenezea kipato cha kutosha. Tunaingiza 200,000, 500,000, milioni kwa mwezi, inategemea ni kiasi gani ambapo umeinvest time, basi hiyo course nayo inakuwa ni mahususi itakusaidia. Lakini kwa somo la leo la Bitcoin na jinsi ya kununua na kuuza Bitcoin kwa njia ya M-Pesa, basi nafikiri ukiangalia vizuri na hapo utakuwa umepata maarifa. Lakini pia kama kuna kitu chochote haujakielewa, basi unakaribishwa kucomment, lakini pia subscribe hapo chini, kushare na kulike ili watu wengine waweze kupata maarifa haya ambayo umeyapata wewe katika siku ya leo. Nisiwe na mambo mengi, ni kukaribishe sana katika channel hii yetu, basi usiache kufuatilia na pia uendelee kuungana na hii channel kupata maarifa ya kila siku kwa kupitia kusubscribe. Niseme kwa heri na kutakia wakati mwingine tutakapokuwa tunatazama video nyingine mpya ya maarifa ya jinsi gani ya kuingiza kipato online. Asante.